Wenzangu pale nyumbani, mimi ninaitwa Mwalimu Peter Namasaka na ni mwalimu katika gatuzi hili la Kajado, na ninafunza katika shule ya msingi inaitwa Inginye. Mimi ni naibu wa mwalimu mkuu pale, na ningependa tu kuchukua fursa hii nipate kujuza machache kutokana na yale ambayo tunayapata kutoka kwa vyombo vya habari kutokana na watoto wetu wasichana pale nyumbani, na ni jambo ambalo linatamausisha sana, ni jambo ambalo linakadhabisha sana kwamba watoto wetu wasichana wengi wanatokomea kwa sababu ya kupata mimba za mapema. Inamaanisha kwamba kwa njia moja ama nyingine, sisi kama wazazi tumekosa kuwajibika pakubwa sana. Tumekosa kuwaelekeza watoto wetu, pengine tumejitia hamnazo kwamba pengine tunashughulika na mambo ya kibiashara, mambo ya pengine kutafutia pengine familia mahitaji ya kimsingi. Jambo hili ni la maana sana, ni jambo ambalo ni zuri, lakini tusije tukafanya hayo tukasahau wajibu wetu kama wazazi, kwa sababu sisi ni walimu pale nyumbani. Sisi ni wale ambao ni wazazi wa kiroho, sisi ni wale ambao ni wale tunasema kwa kimombo formators wa watoto wetu. Jambo ambalo linavunja moyo kwamba watoto wetu tuliwaruhusu waje nyumbani kule ili kwa sababu ya virusi hivi vya corona. Lakini jambo ambalo linavunja moyo ni kwamba watoto hawa tunapata habari kwamba wengi wamepata mimba kule nyumbani, na ni jambo ambalo linavunja moyo pakubwa sana. Ningependa kukuomba wewe mzazi kwamba tuwajibike, tuendelee kuwajuza watoto hawa, kuwaelekeza, kuwafunza maadili, na hata kuna mambo mengi ambayo wanafunzi hawa wanayafanya. Kwa mfano, kuna vitabu ambavyo wanafunzi hawa walikuja navyo nyumbani, kuna masomo ambayo yanaendelea, masomo ya mitandao kwenye simu. Hata mimi mwenyewe kama mwalimu nimejitolea kutoa masomo yangu kila siku kwa mfumo wa Facebook, kuna YouTube, kuna WhatsApp, nimetoa hata namba zangu za rununu, kwamba tuendelee kujuzana na kusaidiana ili watoto wetu wasiwe hawana kazi kule nyumbani kwa kujiingiza kwa mambo ambayo pengine yatawaletea balaa. Mimi ninaongea haswa kuhusu wazazi ambao wana watoto wa wasichana, na hata wale ambao wana watoto wavulana, tuwaelekeze watoto wetu wawe na wenye maadili mema, kwamba hawako nyumbani kwa sababu ya raha ama kwa sababu ya likizo. Watoto hawa wako nyumbani kwa sababu ya mambo ya yalivyo katika ulimwengu mzima, mambo ya corona. Kwa hivyo ningependa wazazi tuwajibike, tuwatunze watoto wetu, tuwaelimishe, tuambie mambo ambayo yatawajenga, tuwape wakati pengine wapitie vitabu vyao. Tusijitie tu hamnazo, kwa sababu jambo hili linakera sana, kwamba watoto wetu wanatokomea kwa sababu ya jambo hili la mimba za mapema. Kwa hivyo wazazi, ninaomba kwamba tuwajibike, na pia ningependa kuwauliza viongozi wetu. Na jambo hili nimejaribu sana, hata haswa katika gatuzi hili la Kajado, nimejaribu sana kuwafikia baadhi ya viongozi kwamba tusaidiane, kwa sababu ninajua fika tuna tamaduni ambazo zinamkandamiza mtoto msichana na kumfanya pengine asiwe mwenye ari ya kupanda kimasomo. Na nikasema kwamba watoto wasichana wanahitaji, wana mahitaji yao ya kimsingi. Ninajua kwamba tunapigana na mambo ya virusi hivi vya corona. Kuna mambo ya pengine kutafuta maji, sabuni, kuna vile tunaita sanitizers. Ninajua kwamba tunashughulikia mambo haya na kuwajuza watu kutokana na virusi hivi vya corona. Lakini tunamsahau mtoto msichana, kwamba huyu mtoto ana mahitaji ya kimsingi. Na mambo haya yanachangia kwamba mtoto huyu asiweze kupata mahitaji haya, na kwa hivyo anapata majaribio ya pengine vijana ama watu wale ambao wanawashawishi kuwapa pengine pesa kununua mahitaji yao ya kimsingi kama pengine zile tunaita sodo ama sanitary towels. Na nilikuwa nimejaribu sana, nikaomba pengine viongozi wetu, gavana wetu katika gatuzi hili la Kajado,
viongozi wale wale wengine, yule mama county, nikaomba kwa unyenyekevu kwamba tujaribu kuangazia namna tutafikia watoto wetu wa kisichana, tuwapelekee pengine mahitaji yao kama zile sodo, zile sanitary towel. Nimejaribu pakubwa, lakini pengine sijui ni nini, pengine ni uoga ule wa corona, lakini naomba kwa njia ya kipekee kwamba tushikane. Mwalimu, kama mimi ninapokuja na wazo kama hili, ninaomba kwamba viongozi tushikane mikono, kwa sababu jambo hili ninafanya sio kwa manufaa yangu mimi, lakini kwa manufaa ya watoto wetu, kwa sababu kesho hii na Masaka hapo, kesho na Masaka ataenda pengine kungine kule kuwasaidia watoto wa Kenya katika sehemu nyingine. Lakini ningependa tusaidiane, tushikane mikono, wale MCS, wale viongozi, MPs and what have you, tuungane pamoja. Let us come together, look for a solution. It is very bad when we lose our own pupils because of early pregnancies, and I'm 100% sure these things, by the time we shall realize that things will have escalated, and it will be very bad. So I'm really asking our dear leaders that let us come together, share this information. And I know we're having these issues about our girls being pregnant, and because people suppress these issues, but they are real. So let us, as we battle with the corona, let us not forget our girls. Let us look for avenues, even through the media, talking about our girls. Let us create avenues to talk to our girls, so that at the end of it, we don't lose our girls. Otherwise, I want to thank you. Let us, please, let it be a responsibility of everyone, parents, teachers, leaders, spiritual leaders, county leaders. Let us all come together to assist to fight against this menace of losing our girls.